Overlapping ni gari kiovertake but if you insist. Kunyamba. Mimi zangu ziko kwa ngori. Usikini niko na category 3. Kuna ps, kuna dododo. Alafu kuna ya kuitikia. Which one would you drive? Jeep. iPhone amenua. Si iPhone. iPhone ametengeneza gari mpya hiyo. Mimi nataka jeep ndio ni overlap. Hizi matatu vya zinapita gari. Unapenda overlapping. Eh, na tumia kila mahali kwa kitanda, kwa barabara, check. Kwa akili. Oh, if I could buy a car, which one would I drive? Range Rover, anakoga gari. Mimi msawa G class. Nini? Na nyandua mtu nuko upstairs, G class wagon. What the hell? All the past god. Suna. Kupata mapenzi ya kweli si rahisi. What? Natafuta sipati. Napenda sipendi. Sisi superazora za Chicago na dasta ya hii jikoni. Unajaribu kutumse nyungu. I wish I learned sooner financial responsibility. Buda ningekuwa njoo kuchunga pesa saizi hata singekuwa hapa. Cocaine apandikana. Okay. The views. Mimi napenda kuna guado. Guado ni kunebo. Si chungu. Ah, downstairs. Inakuga. Hapo hivyo kama. Kwa nini kwa the sack? Unajua sack? So ukika hivi, ukinua sack, hapo hivyo nini? Beneath the doors. Ah, kwanza ukioje jipaka mafuta unasikia tu. Under the balls. Ni vai. Guilty pleasure yangu ni magode choke by the way. Ya kwanza ndo situmiange. Magode choke. Mimi napenda kuona vitu za psychopath. Lakini yangu si niko na shimo kwa meno. Sasa nikituaga vitu nasikia kitu. Mbona usiende kwa daktari? Ah, yeah, kule pia ya bure. Akuleo shimo kwa meno. Unipati. Sami. Unielewi? Sami. See you next time. Like, share and subscribe. Sikizo na kiss kiss tu watu. Hapo na karibia leski ni hivyo kwa kiuno. Rudi mkiss. Sasa ni kiss. Usiangukie. Wewe kwenda. Mimi nilikuwa mkipanga kukiss. Cafes. Energy Radio.